Mwana wako Grace ngapa nina furaha kwa kunilea. Simu imeisha binti, ninapenda tukiongea. Ningekuwa na uwezo mama tandege ungebaga. Pongezi nyingi kwako mama, shukrani kwa kunilea mimi. Mwana wako Grace ngapa nina furaha kwa kunilea. Simu imeisha binti, ninapenda tukiongea. Ningekuwa na uwezo mama tandege ungebaga. Ruhusi kuchanga pesa. Iko sawa. Sasa huyu ndo baba ya Blessing Girl. Semeni topa di topa producer. Semeni topa di topa.
Bila shaka bana, umetusaidia sisi wengine wanyonge, umesaidia sisi sana wale umesaidia sisi bana. Pai talanta, tunashukuru sana. Bila shaka nilitaka tu kuambia kwamba Blessing Girl ni msichana ya producer Barus. Ndio mnaona maajabu inafanyika hapa katika talanta ya kuimba. Bila shaka tunasema asante sana. Unataka kusindikisha wewe? Unataka kusindikisha? Haya. Haya, wapi treasure? Anataka kusindikisha. Ameona Blessing Girl ameimba vizuri sana, anasindikisha na 500. Wapi makofi ya producer Barus? Thank you very much, producer. Bila shaka say thank you, man. Thank you very much. God bless you, man. God bless you, right? God bless you, my producer, right? Asante sana. Basi asante sana. Thank you very much, Blessing Girl. Aoneza keti chini sasa.